acha que tá nem cuido. Kura zitaibiwa, washanunua uoga mapema. Kwa sababu wewe tuambie wewe ni deep state na ukiitwa uende presidential debate unasusia. Hawezi tuambia wewe ati ni deep state na unasema ati utaki kitu inaitwa e-register. Kwa hivyo nataka kuuliza watu ya Murang'a, sisi ni watoto ya maumau na hatununuangi uoga. Wanawake kwa wanaume kwa vijana, tujitayarisha kupiga kura na kuchunga kura za William Ruto na watu kuanzia pale juu ni wewe bado kutaramuka mpaka kiti ya MCA. Hapa namna gani? Tureyapo kinya hau. Na botikadelio gwaende mashivo, botikadelio gwaende administration. Na ndoa yake ya Mareke ya chupili, mome ele, neto panana. Aya.